na uongozi wa ODM kwamba nominations wakizileta hata kata kama ni kesho, tuko tayari for those nominations na hakutakuwa na violence ya aina yoyote. Na hivi tunavyozungumza, kuna opinion poll ambayo inafanywa na Infotrak. Infotrak ndio kampuni ile ile ambayo ilitumiwa na Haki Afrika. Ikafanya polls rushi, poll ya uongo. Ikawapatia wale upande mwingine sijui 80%, upande huu wetu tupatia sijui 30%. Sasa poll kampuni hiyo hiyo ambayo inajulikana amongst polling companies imeshafanya shoddy polls. Vipi inafanywa kwamba inapewa kandarasi ya kufanya poll nyingine? Munaikubali hiyo? Mushaikataa kabisa? Mwapeleka message kwamba hiyo poll ikitoka wachukue wenyewe? Na mwapeleka message ya kwamba tunataka kwenda nominations? Asanteni sana na Mungu awabariki.